So uliza naambia na bash. Mbuzi kitu naweza kula. Tunaweza nunua. What are you offering? Hii mbuzi ni special. Yaani hii mbuzi ni special. What else can imebarikiwa? Hii ni mbuzi ambayo imetoka kwa mtumishi wa Mungu ambayo na kama kanisani tunakunywanga tunaambiwanga tukunywe juice tukimagine ni damu ya Yesu. So mimi nitumie mafuta 3000 nikule nyama 700. Kwani simesema kwenyu ni hapa? Lakini ni sawa. Umetoka Kitengela ama iko sawa, iko sawa. Karibu sana. Nafurahi sana. Karibu sana. Najua mimi ni inspiration yako. Najua mimi ni role model wako. Naona muziki inalipa. Kabisa muziki inalipa by the way. Muziki inalipa. Karibu. So huyu ni mimi ndio naminspire, mimi ndio role model wake. Na unaona ni kijana yangu amekuja kutembelea baba yake. Na amesema yeye ni jirani yako. Unajua jirani. House number G896. Huko kuna G. G zinakuwa za ngumba. Ndio hapo nyuma. G. Next to nani? Huyu former hapo ni banana. Hapa Juma. Hapa maliumbo ya nani ucheza? UCS wa sana. Acha naona ambassador. Karibu sana bro. Karibu sana. Iko sawa. Sawa, karibu sana ukule. Karibu. Vipi ndio hapa kila mtu. Kwani basho to jakam? Kwani unaona hapa? Niji hapa jambo. Kwani siku hizi bana, acha nitulie bana. Iko sawa? Iko sawa? Sawa.